michuano ya mchezo handiboli kanda Afrika Mashariki na Kati iliingia siku yake ya pili hii leo, huku Kenya ikiendelea kujionyesha ama kujidhihirisha katika matokeo tofauti. Wanafunzi wa timu ya Strathmore walikuwa kwanza kutoana kijasho na timu ya polisi ya DRC kutoka Kongo kule, na walipewa mafunzo kutoka kwa Kongo ya alama 31-16. Mechi ya pili ilikuwa ni kati ya kinadada wa polisi kutoka Jamhuri ya Kongo dhidi ya Serials ya hapa nchini. Serials waliweza kusahau kichapo cha hapo jana na walipata ushindi wa alama 30-23. Timu ya magereza kutoka Uganda ilipata wakati rahisi na kuanyuka timu ya NYS alama 42-29. Na kwenye mechi ya mwisho hii leo, wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi waliwapa wakati mgumu wale wa Kenyatta kwa kuwashinda alama 28-20. Hapo kesho basi kutakuwa na mechi saba, huku timu ya kinadada ya ngome kutoka Tanzania ikitarajiwa kuwasili hapo kesho, na watakuwa na mechi yao ya kwanza siku ya Jumatano.